Peponi,
نافع أقوالو آميني. يا خير خلق الله، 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 يا خير خلق الله محمد. كم شكور واجب صوتني محمد ومكاسف وانا رحمني محمد وتبير همنا هاكو نكبوني دنياني محمد ساوكو تجرين ماسكني محمد تابيا زكزي فوكي تبوني محمد ميوجيزا ياك قرآني. يا خير خلق الله، يا خير خلق الله، يا خير خلق الله محمد. نعم، ni katika moja kati ya taratibu zetu, sera zetu, lakini kiacha sera zetu hata dini pia vile vile ya Uislamu imesisitiza sana swala la usafi. Kwa hivyo kwa leo kulikuwa na taratibu maalum wa kuweza kufanya usafi kwenye ofisi zetu za Iman Media, na tulianza kufanya usafi kwenye eneo la radio pia vile vile tukaweza kufanya usafi, kuondoa vumbi na kuondoa karatasi ambazo pengine zilikuwa zipo katika mahali maalum, na hata zile karatasi ambazo zilikuwa za muda mrefu katika baadhi ya ofisi za Iman Media, nikitaja radio pamoja na TV Iman. Kwa hivyo zoezi ambalo tulikuwa tukilifanya leo ni miongoni mwa mazoezi ambayo huwa tunayafanya kadri muda unavyokwenda na kadri hitajio linavyoonekana kwamba hapa sasa kwa karatasi hizi zilizokuwepo zimetumika kwa muda mwafaka na zinatakiwa kuweza kutolewa, kufukiwa ama kuchomwa kama tulivyoweza kufanya hapa. Wito wangu hii leo, sisi ni kama mfano, maana mtangazaji, mwandishi ni kioo cha jamii. Kwa hivyo nafikiri kabisa kupitia tukio ambalo tumeweza kulifanya la usafi leo linatoa taswira, sio mpaka katika ofisi mbalimbali tu, bali hata majumbani mwetu tuwe na tabia ya kuweza kufanya usafi mara kwa mara. Na kwa kipindi hiki mvua nyingi zinanyesha, lakini pia vile vile kuna mlipuko ugonjwa kipindupindu, lakini eneo ambalo lina uchafu pia vile vile linakuwa ni mazalia ya vidudu vingi ambavyo vinapelekea magonjwa mbalimbali kama vile mbu ambao hueneza malaria sehemu ambayo itakuwa na mazingira ya uchafu, basi nalo pia vile vile huwa linachangia. Walilahi alhamdu, leo tumeweza kufanya usafi. Kwa hivyo natoa wito kwa jamii nzima kuweza kudumu na swala hili la usafi, kwa sababu ndani yake kuna siri kubwa kabisa ya kuwa mbali na magonjwa endapo utakuwa ni msafi. Wito wangu, tudumishe usafi katika nyumba zetu, tudumishe usafi katika maeneo yetu ya kazi, tudumishe usafi katika mazingira yote yanayotuzunguka, kwani ndivyo ambavyo taratibu na sera za afya zinavyotaka. Lakini kiongozi wa umma huu naye pia vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza juu ya swala zima la usafi. Swala la usafi ni jukumu la kila mmoja wetu katika jamii. Leo hii swala la usafi limekuwa likiachiwa watu maalumu, ndio maana hata maradhi yanaingia katika mazingira yetu. Tunapata tunaugua magonjwa mbalimbali kutokana na jukumu hili tumeliweka kama la watu maalumu. Tumeandaa watu maalumu ndio wako takataka, lakini kumbe zipo takataka nyingine ambazo hata wewe ukiziona unaweza kuzitoa. Na katika mafundisho ya Uislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha na akahimiza
na kuonyesha kwamba miongoni mwa imani ya Muislamu ni kuondoa uchafu uliokuwa njiani au utakataka ile kwa njia. Ndio maana leo watendaji wote wa The Islamic Foundation nikiwa na mimi mmoja wapo tumekusanyika na tukaamua kabisa kwa nia dhati kwa makusudi tutekeleze ibada ya usafi. Usafi ni ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika yeye ni mzuri na anapenda mambo mazuri. Inna Allaha jamilu yuhibbul jamala. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni mzuri na anapenda mambo mazuri kama alivyotujuza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ikiwa Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri, kwa nini sisi tunajiweka tu uzuri wa mavazi na nini lakini hatupendi mazingira mazuri? Hapana. Hivyo na sisi tuwe ni wazuri na tupende mambo mazuri. Miongoni mwapo ni kukaa kuvaa vizuri, kuishi kwenye nyumba nzuri hata kwenye mazingira. Ndio maana leo mazingira yetu ya jengo kama mnavyoyaona hapa, ndugu mtazamaji, tumeamua kwa nia ya dhati kabisa baada ya kikao ambacho tunakaa kila Jumatatu, leo tumekaa kikao, alafu ndipo tumemaliza kikao tukaamua kwa dhati kabisa tuzunguke jengo lote na vyumba vyote kuweza kufanya usafi na kuondoa zile takataka katika sehemu ya kutekeleza Uislamu wetu. Uislamu nadhifu, Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi isafisheni, fa innahu la yadkhulu aljanna, kwani hakika mambo yalivyo hatoingia peponi ila nadhifu, isipokuwa yule mtu msafi, usafi wa moyo, usafi wa mavazi na msafi pia wa mazingira. Lakini endapo tutaachia watu tu maalumu jukumu hili, ndio tutakuwa kila siku tunapiga makelele na vipindupindu, kila siku tunapiga makelele na matumbo ya kuuma, kuharisha na mengineyo, kwa sababu tunaachia watu maalumu tu usafi. Wito wangu kwa jamii ni ule ule tu kama wito ambao pia alitoa kiongozi wa nchi, kwamba jamii yote kila mmoja aguswe na swala la usafi. Na ndio mtaona wiki hata zilizopita, mwezi uliopita, kiongozi wa nchi alihamasisha na yeye mwenyewe pia akaingia kwenye swala la usafi, kwa sababu kila mmoja atakapofanya usafi jamani katika jamii, tunaepukana na maradhi mingi, unaepukana pia na kupoteza pesa, kwa sababu maradhi ni kitu ambacho kinakuja pasi na kupiga hodi, na vitu ambavyo vinasababisha maradhi mojawapo ni uchafu. Kwa hiyo utakuta ile pesa ambayo mwenyewe ulikuwa umeipangia bajeti ya kutumia mambo mengine, moja kwa moja unaenda kuingiza kwenye maradhi kujitibia. Lakini endapo utakuwa ni wasafi, hata bajeti zetu pia ambazo tunazipanga za kila siku majumbani mwetu zinakuwa zinaenda salama. Kama nilivyosema hapo awali, ugonjwa hauna hodi, unakuja tu haraka, na ukija haraka unajikuta unagharamika tena kugharamia. Lakini kumbe ilikuwa tungezingatia usafi toka hapo awali, tusingeye kumbana na mambo kama yale kwa idhini ya Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtazamaji wa TV Imani, hivi punde tumetoka kutekeleza jukumu la kufanya usafi kwa baadhi ya maeneo mbalimbali ya jengo letu hivi kama unavyoona. Na hii ni kutokana na jukumu ambalo mheshimiwa wetu wa nchi, kiongozi wetu, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Magufuli kuhamasisha kwamba tufanye usafi. Lakini pia sisi wenyewe kama watendaji wa kituo cha Iman Media na wafanyakazi wote wa taasisi ya The Islamic Foundation huwa tumelichukua hili swala na tunalifanya kwa special kama siku ya leo, ambapo tunaamini kabisa maeneo mbalimbali ya nchi yetu kumekumbwa na ugonjwa wa kipindupindu. Hivyo na ugonjwa wa kipindupindu kama tunafahamu, kitu kikubwa ambacho kinachangia kutokea na ugonjwa huu ni kutokana na sababu za uchafu. Hivyo sisi tumeiamsha jamii kama tunavyojua kwamba mtangazaji au mwandishi wa habari na mtu mwingine yote ambaye yupo katika nyanja ya juu ni kioo cha jamii. Kwa maana hiyo sisi tumelichukua hili swala kama kuilenga jamii zaidi, kwamba wahamasike katika zoezi zima la kuhakikisha kwamba wanaweka maeneo yao safi na salama. Kwa yote ambaye ataona tukio ambalo tumefanya leo, watendaji wa taasisi ya The Islamic Foundation kwa kufanya usafi kwa baadhi ya maeneo ya jengo letu, hii iwaamshe na wao kuweza kutekeleza jukumu hili maeneo yao ili kuweza kupunguza janga hili la ugonjwa wa kipindupindu. Lakini tuniseme kwamba sisi hatutaishia hapa, huu ni mwanzo tu wa kuweza kufanya hivi, ili zoezi litakuwa endelevu katika masiku mengine yajayo inshaallah, kama kutokana na dini yetu tukufu ya Uislamu ilivyohamasisha swala zima la usafi. Na sisi tunalichukua hili jukumu kwa upande wa dini yetu, lakini pia kwa upande wa taifa, kwa kumuunga mkono jitihada za mheshimiwa rais katika kudhibiti ugonjwa huu wa kipindupindu kwa kuweka maeneo yetu safi na salama inshaallah. Swala la usafi leo ni nzuri kwa sababu ni moja kati ya mafundisho ya dini ya Kiislamu, lakini pia tunaonesha jinsi gani ambavyo tunaweza tukajali maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi. Kwa hivyo ni swala zuri na nimefurahi kusikia kwamba litakuwa endelevu inshallah. Leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya swala la usafi kwa pamoja. Lakini si kama alone tumefanya usafi. Usafi tunafanya kila siku, ule usafi wa mtu mmoja mmoja. Lakini leo tumefanya usafi kwa jumla, kama unavyoona jengo letu, jengo ambalo linang'ara. Kwa hiyo vile vile kile ambacho kinang'ara kwa nje, basi ukiingia kwa ndani ndio mng'aro unakuwa unazidi. Kwa hiyo hii ni utaratibu wetu mkoto kujengea kufanya usafi kwa mmoja mmoja. Hii kuna wakati tunakutana kwa pamoja na kufanya usafi. Kwa hiyo nadhani jamii, hata hapo mnapokaa, unaweza kwa mtu mnafanya usafi mmoja mmoja, lakini siku mkaamua kwamba jamani hapa pangaji tuko watatu ama tuko nne tuko tano,
siku mkamo bana sisi watano nyumba yetu ambayo imetuzunguka, kama kuna majani majani hajakaa vizuri, kuna madimbi madimbi hajakaa vizuri, basi mnafukia mazingira na kwa vizuri. And then nizunguke kwa muktasari tu hivi, lakini leo nafurahi sana kwa sababu wote kwa pamoja tumeungana na tumeweza kufanya usafi kwa pamoja katika sehemu ambayo tunaifanyia kazi. Swala tulilofanyika leo ni swala zuri sana kwa Uislamu, na sio zuri tu kusema, sisi Waislamu ni kawaida yetu yani usafi. Na usafi hauna siku maalum kama hii, ila tunafanya hivi kwa ajili tu ya kukumbushana, watu wakumbuke kama hii kazi au shughuli za usafi sio watu fulani au sio ya muda fulani. Hii ni kukumbushana tu, lakini usafi ni kawaida ya Muislamu.